Wiki hii kama uliweza kufuatilizia taarifa ama uliweza kuangalia matukio yanayoendelea katika ulimwengu, bila shaka kulikuwa na taarifa watu waliweza kuadhimisha siku ya dawa za kulevya. Hii siku chimbuko lake ni kwamba ni azimio la mwaka 1987, ilikuwa tarehe 7 Disemba, ambapo tarehe hii 26 Juni iliweza kuwekwa kwa siku ya kimataifa kuadhimisha ulanguzi na dawa za kulevya. Na lengo ilikuwa ni moja tu, kuonyesha kujitolea kwa jamii ya kimataifa katika kukabiliana na dawa za kulevya, kwa lengo moja la kufanya ulimwengu kuwa huru dhidi ya dawa za kulevya. Sasa msikilizaji, ni kwamba kutoka mwaka huo wa 87 hadi leo, wewe mwenyewe unafahamu vizuri sana kwamba ulanguzi na utumizi wa dawa za kulevya unaendelea kukithiri. Licha baraza la kimataifa juu ya udhibiti wa dawa za kulevya inaitwa UNODC kuamrisha mataifa kutumia ile suluhu pengine ya kisiasa na kijamii kuweza kukomesha tatizo hili. Na katika katiba, katika taarifa ya katibu wa baraza la umoja wa kimataifa Ban Ki-moon iliweza kusoma ulimwenguni hiyo siku Jumatano wiki hii, wiki ambayo iliisha, katika maadhimisho hayo Ki-moon iliweza kutumia neno curse of addiction. Pengine msikilizaji kitafsiri inakwambia nini, kwamba utejo mihadarati, yani ule ni kama ni laana, si kama ni laana, kuzisema curse of addiction. Na kusema kwamba kujitoa katika utumizi huu sio rahisi. Hivyo basi kunahitaji ushirikiano mkubwa sana. Ushirikiano wa msikilizaji ni pia wewe umo. Ni kwamba nini, watu waweze kusaidiana, kujitolea na kutiana moyo. Watu sio kivunjana vunjana, ndio mtu atiweze kujinasua ama ishughuli ama hii uharamu nini utaweza kusha. Na pia imeweza kudhibitishwa ulimwengu mzima kwamba dawa za kulevya sasa zimekuwa tishio. Hii ni taarifa imetoka mwaka huu. Zinaendelea kuwa tishio kwa afya, kwa ukuaji wa vijana, watoto, familia na jamii mbalimbali ulimwenguni. Na pesa nyingi zinazotokana na biashara hii, ambapo ni mabilioni. Ripoti imeweza kunukuu kwamba faida ambayo ni ya mabilioni kutokana na biashara hii zinatumiwa katika kukuza biashara kwa njia za ufisadi, zimeweza kuongeza ufisadi katika nchi nyingi sana. Na pia mitandao ya ujambazi imezidi. Hii simaanishi ujambazi huu wa kiolela olela unaofanyika huko ati watu wamepigana mapanga, la ujambazi ule wa kisawasawa ule. Na kwamba pia shughuli hii imeweza kuleta paka hofu kwa mwananchi na ukosefu wa usalama. Bila shaka msikilizaji, sijui kama unahisi hofu ama unahisi kwamba unakosa usalama kutokana na dawa za kulevya. Sijui. Tutaweza kuzungumza katika kipindi. Ni kwamba ulanguzi wa dawa za kulevya umekuwa kikwazo kikubwa pia kwa maendeleo ya taifa, na hivyo basi kulitatua tatizo hili kunahitaji ushirikiano mkubwa sana, maana ni tatizo linaloendelezwa na kila mmoja kwa njia ya moja kwa moja ama njia fiche. Msikilizaji umo pia hapa. Kwa hivyo mfano ukaweza kutolewa mfano. Kuna mwakilishi mmoja United Nations akaweza kutoa mfano akasema, mfano vile mkulima mkulima miraa amechangia katika dawa za kulevya ulimwenguni, ama tatu zungumze kusopa Kenya. Wanasema lakini huyu mkulima anategemea hiki kilimo ndio aweze kujiendeleza binafsi na familia yake. Kwa hivyo nasema kuweza kukata huo mzizi, kuweza kukomesha miraa, itabidi serikali ama vyovyote vile itakavyokuwa aweze kupanga njia mbadala kutafuta riziki, ndio ile aweze kuacha kukuza miraa. Kutokana na hivi, kama haitalima miraa, bila shaka itakuwa kuna cha kutafuna. Ni hoja, alisema tu pendekezo, si rasmi, alitoa tu kama mfano. Kwa hivyo Ban Ki-moon akasema kwa njia kisayansi tu ndio itaweza kusaidia watu kunasua wale ambao wameathirika. Afu msikizaji, katika kauli mbiu mwaka huu kulikuwa kuna neno lilitumika kama new high in life. Wanasema hivi sasa msikizaji kwamba kuna mihadarati mingine mipya imekuja, aina dawa hizi ambazo zinauzwa waziwazi kupitia mitandao ya internet, na mihadarati hii ni hatari zaidi kuliko ile mihadarati ambayo inatumiwa humo ili tunaifahamu sisi, ile ambayo kila mara kwa mara polisi wanashika. Na katika mtandao mihadarati hii imepewa majina mbalimbali, na majina ni majina ya kudanganya, kwa maana yake linaitwa legal highs, moja inaitwa hivyo, nyingine inaitwa research chemicals, nyingine inaitwa plant food, nyingine inaitwa bath salts. Sasa haya majina haya yameweza kutafsiriwa kwamba ni majina yanayodhihirisha yule mtumizi kwamba hizi dawa kuzitumia hazina hatari kama zinazotumia, lakini zimeweza kuthibitishwa kwamba ni urongo. Hizi ndio zina hatari zaidi na zinapatikana rahisi kupitia mitandao. Kwa hivyo ripoti ya mwaka 2013, ani ripoti ya mwaka huu, iliweza kutolewa na kitengo cha Umoja Mataifa dhidi ya uhalifu na mihadarati UNODC, inaeleza kuwa taifa la Afghanistan bado linaongoza kutumizwa mihadarati aina opium kwa 74% kote ulimwenguni, na bado linasalia taifa linaloongoza ulimwengu mzima kwa madawa ya kulevya. Aidha, wanasema kwamba dawa nyingine ya kulevya aina ya metha, ngoja ili jina linahitaji kutema big jimwa, aina ya metham
mpetamine. Ni aina nyingine ya dawa za kulevya hii. Kwamba hii inafuata kwa 71% na hasa katika mataifa magharibi na kusini mwa bara Asia pamoja na taifa la Thailand. Kwa hivyo mwakilishi wa UNODC Jeremy Douglas anasema kuwa mihadarati kamwe haijapungua ulimwenguni mzima. Ripoti ndio hiyo. Kamwe haijapungua ulimwengu mzima. Na tatizo kuu ni changamoto katika kutekeleza sheria za kudhibiti dawa za kulevya. Hiyo ndio changamoto iko kila mahali. Kwa hivyo msikilizaji, mimi nimekamilisha tathmini yangu ila nataka kuzungumza na wewe. Nataka kufahamu hili ni tatizo tuko nalo mwanzo hasa mkoa wa Pwani. Tumekuwa kulia sana paka tupokuwa tutachagua viongozi wapya, wabunge, magavana. Tulikuwa na lengo kubwa kwamba hao jamaa wengine wajomalize hili tatizo. Na wengi tumekuwa tukizungumza katika hewa tukisema kwamba tutafanya vipi? Kwa nini serikali haifanyi hivi? Kwa nini hii haiwi hivi? Lakini hii tathmini imeweza kutolewa na Umoja wa Mataifa. Kwa hivyo msikilizaji, hebu tuzungumze na kuulize vipi. Pengine ripoti hii inaeleza kuwa mihadarati bado ni tishio kwa mataifa na inaendelea kudhuru familia nyingi licha kuwepo kwa sheria. Je, unaona ni mbinu gani serikali kuu ama serikali yako kaunti inafaa itumie kumaliza mihadarati? Tunaangalia kumaliza mihadarati na pia vile tuweza kuangalia kuwasaidia hao jamaa walioweza kuathirika. Vile vile msikilizaji, nataka tuzungumze, unalionaje pendekezo la kuwapa kulima wa miraa njia mbadala za kuendeleza maisha yao ili kuomesha kulima mihadarati aina ya miraa? Sijui njia mbadala gani. Pengine wapewe mbegu za makabichi, pengine wapewe mbegu za miwa wapande, sijui. Pengine msikilizaji, tuzungumze mimi na wewe tuone vipi tuweze kuangalia hili jambo. Kasema Umoja wa Mataifa umesema kwamba changamoto kubwa ni utekelezaji wa sheria ambayo imeweza kutungwa na kushinikizwa kila taifa kuweza kuifuata ili ulimwengu uwe huru dhidi ya dawa za kulevya. Lakini inaonekana kuna udhaifu fulani. Lakini sasa sisi tunalileta hapa kwetu liwe rahisi tuweze kulitazama sisi wenyewe. Unaona serikali ya kaunti ama unaona serikali kuu iweze kufanya jambo gani kudhibiti dawa za kulevya? Si kudhibiti tu, kuzuia ulanguzi wa dawa za kulevya pamoja na kuwasaidia wale ambao wameweza kuathirika. Radio Rahma leo. Hello, salamu alaikum Faiz. Wa alaikum salam. Habari yako? Mimi nashukuru sana, sijui wewe? Mzuri tu Faiz. Mhm. Mimi kama mchango wangu. Jina lako nani, upige simu kwa wapi? Mimi napiga simu ni Omar kutoka Likoni. Mhm, na Omar. Mimi mchango wangu ilikuwa kwanza rais wetu alikuwa apige marufuku miraa yote, miraa hamna marufuku ya kuuzwa miraa pahali popote pale. Na miraa isipandwe mahali popote pale kwenye nchi ya Kenya. Halafu huyo huyo rais wetu endetoa onyo la kwamba mihadarati pahali popote usiuzwe ama pombe pahali popote isiuzwe na isiingie ndani ya nchi. Sasa lakini ndio inaonekana mihadarati ni kwamba ni chakula kwa, ukulima wa miraa ndio ndio kipato kwa wengine, maisha yao ndio yanajiendeleza kupitia kilimo hicho. Sasa ndio ndio Faiz, lakini kwani hakuna biashara nyingine za kufanya ila miraa? Wamezoea kulima. Ndio wamezoea kulima, hakuna biashara za miwa, hakuna biashara za viazi, vitunguu. Kwani viazi sote si biashara hizo? Kweli? Zote ni biashara, kwa sababu ukilima nyanya utapata ni biashara, vitunguu ni biashara, maharage ni biashara, mahindi ni biashara, eh? Kila kitu ni biashara, kwani hadi miraa ni biashara? Na kama hayo mashamba, kwa nini wasiyapandie vitu vingine isipokuwa miraa tu? Faiz bwana, hatusidanganyane, kama hicho kitu hakitoweza kusuluhishwa, kunini hii mihadarati haitamaliza maisha kwenye nchi yetu, na ufisadi utazidi, na ndio utazidi maisha na maisha. Lakini kama rais wetu atasema kwamba miraa yote pigwe marufuku kila pembe ya nchi ya Kenya na isiuzwe pahali popote, lakini kama leo wenye miraa napewa ruksa wauze kwa sababu anasema ndio kilimo, kwani hakuna vilimo vingine isipokuwa miraa? Mbona wenzetu wana hayo mashamba, kwa nini tusiyatumie biashara nyingine? Shukrani Faiz. Shukrani sana. Radio Rahma leo. Salam. Radio Rahma leo. Salamu alaikum. Wa alaikum salam. Pole. Nilikuwa na nimeweka Radio Rahma sana. Ni Radio Rahma hapa, naam. Yeah, nilisikia watu wanaongea habari ya miraa and the drugs, all the stuff. Mimi naona miraa
ni upande wa ulezi wa binadamu. Ndiyo. Pia bangi watu ni walezi. Wanapanda. Mera wanapanda. Nikiangalia mandugu zangu kule Meru. Ile kitu niwapandisha ni miraa. Na nimeona watu pia wamespend a lot of money kwenda kununua miraa, at least kitu naweza sema naweza nunua a half kilo ama 1 kilo. Nipata mtu ananunua miraa around 10 kilos na ana spend almost the same thousand one day. Na unamuuliza hivi tujue tutakula malize? Anasema nakula hii ni siku moja tu na malize. Then unamuuliza ani ukikula utamka viti kesho asubuhi? Tomorrow utakuwa na mahango kwa hiyo mambo. Okay, yoyote niisha na shukuru wana binadamu ambao nisoea. Then, we go back to the bank. Then we see the net of ganja. Yeah, okay, on the other side, like in Yore, also, you wanna panda, Lia, Slazi, the new side. Not wanna panda. Mambo ya kumalipa uhalifu wa kumini msoro na seven trust hao madrug people wamezaa watoto pale and they see it children we see a lot of things and when we grow up we tunakuwa watu ambao sasa tunazoea ni kitu ambao sikuwe sana jaribu mambo lakini umepata different people different minds kila mtu na mtu personaliza walifu ino ya kusema kwa pingadamu wote you cannot change the personality. Ndiyo. Kila mtu amezaliwa na maisha yao. Ndiyo. Na maisha yao. So what we need maybe this office and their chief and their mtaani and all those stuff they know everything. Ndiyo. Ndiyo. Anaokopa. Lakini wakiwa na friends, those people, I think they can help each other. But kusema kwamba sisi our Kenya, it's our country obviously. Tunamaliza tu na mdomo, then we count 5 years, we go out, nadhani count. Lakini sisi wenyewe hatujapandilika, very discouraged. Just like Tanzania ni kwamba kuna anaweza tu no miraja ya the dream but here we are free hata kama tunajua we cannot tell because we eat and we enjoy this kind of part of life but it's only that also we have to make friends with those joint people na please naweza kuendelea hicho maisha yetu na hii because naweza kuchange our country. Okay. We have to change ourselves. I'm sorry to talk too much, but I hear that. But sorry. So I have to come inside. So maisha ni kuanzia kwa kina baba zetu watarejea vizuri mama and yeah, wajua wote wanaishi maisha different and it's hard. And yeah, have a good night. Okay. Shukran sana dadangu kwa simu yako hiyo. Sawa, karibu. Asante sana. Bila shaka ni tatizo kubwa ile dada za kulivia. Hasa mwanzo tukija katika miraa. Ni tunazungumza mihadarati kwa jumla. Lakini tatizo la unajua sasa miraa imekuwa kama kawaida. Watu wanaivuta waziwazi, yani time imeshinda bangi. Ilali bangi nilikuwa miraa tangu na hapo ilikuwa ile miaka kadhaa iliyopita. Okay, sijui. Lakini inaonekana miaka kadhaa iliyopita ilikuwa haiko wazi sana. Lakini sasa imekuwa kama kitu cha kawaida. Kama walivyoweza kusema watu wamelima mashamba makubwa makubwa heka kwa heka. Lakini sasa hawa watu tageuza vipi ghafla mara moja?
kwamba msilime tena, lazima kuna njia mbadala. Lakini huku tukikaa tukisubiri njia mbadala ndo vizazi vinaendelea kuathirika. Pengine serikali lazima ijikae, kama alivyoweza kusema yule mchangiaji wa kwanza, kwamba serikali ipige marufuku. Lakini pia vile tukiangalia marufuku ya kitu, tunaangalia na zile athari. Je, athari zake zitakuwaje? Radio Rahma leo. Hello. Asalamu alaykum. Wa alaykum salam. Mungu Faiz Musa Abdalla ni kialamu. Karibu sana bwana Abdalla. Wallahi Faiz Musa, mada hii ya drugs ni yani imekuwa ni donda sugu kwetu. Nafahamu. Hususan huko kwetu Lamu. Kwa sababu na kitu ambacho kinasababisha watu kuingilia katika hii mihadarati. Kimoja ambao kichangia ni watu kwa idol, yani kukaa bila kazi. Sasa utakuta mtu amemaliza kusoma lakini amekaa barazani hana kazi. Kwa hivyo mimi naomba kwa serikali, kwa hizi serikali zetu, hususan kwamba sasa hivi tuko na serikali za county. Kwa hivyo hawa magavana na wabunge, yani wote kwa jumla washirikiane, watafutie vijana kazi. Mimi naona itakuwa ni suluhisho. Kisha na kitu kingine pia kwamba hawa wanaathirika, kama tumesikia governor wetu hapa Lamu akataka kujenga rehabilitation. Kwamba ni kweli wale wanaathirika watakuwa watapata matibabu kule. Na je, hawa ambao hawajaathirika ni generation ambao wanainukia? Tumewapa njia nini? Kwamba hawa wenzetu washaingia kule, na hawa ambao wanainukia kwamba wasifikie mahali ambapo wenzetu wamefikia, ili tuweze kuwaekea njia, mfano kama kuwe na michezo, kwamba watu wasikae hivi hivi, naona kuwe, yani wajishughulishe mfano. Kwa hivyo mimi naomba kwa hii serikali yetu ya county ya Lamu, jana wetu waweze kutiliwa manani na wapate kazi. Hii ndio itakuwa ni suluhisho. Kisha mimi natoka kutoa madhara ya marungi. Wajua marungi kuna vitu vitatu. Marungi kwanza ukila yanakukosesha usingizi. Kitu cha pili kingine, upati yani appetizer huwa huna, hujisikii kula wewe kabisa. Kwa hivyo hiyo ni katika madhara. Madhara ya tatu ya marungi ni kwamba ukukosesha haya, ujali, waweza kufanya kitu ambacho wewe huwezi kufikiria kwamba waweza kufanya, na kesho ukikuambia wewe ukakataa. Unaona? Kwa hivyo na si wale ambao wanatumia masuala kama haya mungi, wajaribu kuacha, na inshallah Mwenyezi Mungu aweza kuwatia taufiki na wakawa wenye kuongoka. Shukrani. Okay, shukrani. Msikilizaji, hapa kuna maswali zaidi yanaweza kujichipuza katika swala hili. Msikilizaji anasema kwamba hawa jamaa watafutiwe kazi. Hizi kazi utatafutiwa tu ngapi? Watu ngapi wana ajira? Alafu na county government itakuwa na nafasi ngapi za kazi? Mtihani hapo. Alafu tuangalie kitu kingine. Ukitaja michezo kwamba inasaidia kupunguza maninoni, ni vipi yani? Kwa sababu kuna wakati Reach of Center Trust walifanya uhamasisho kwa shule za msingi, ambapo kulikuwa ndio jambo mimi niliona jambo la kimsingi zaidi, kwa makofuata wale watoto na kufunza, kama walivyoweza kusema wale ambao hawajaathirika wafanyoje. Wakawa wanafunza wale watoto, wanaonyesha aina za midarati, namna ukila midarati ufanyika nini na nini, tayari wanawapa zile athari. Naona vitu kama hivi vikiwepo kwa wingi ndio vitasaidia. Lakini tukija mathalan katika michezo, kwa sababu mimi nishasikia timu ligi ya sijui midarati, lakini ile timu mimi naona watu waje tu wacheze kama kawaida kinda zao. Wacheze kija ile siku itakuja kuzungumza mambo ya midarati, ni ile siku finali. Na pia haizungumzi kwa ndani, kwa sababu pale watu walikuwa pale, watu imefika jioni, watu wamecheza wamechoka. Wao msielewe yasaidia vipi kusema leo kweli. Lau pengine njia mbadala ije, sijui tatumia njia gani wale vijana ambao hawana michezo, kuna njia nyingine ya kuhamasisha, kwa sababu wakija uwanjani wakicheza kinda zao, mwanzo wengine hawachezi bila kuvuta bangi. La kwanza. Wewe umeliza hapo kucheza utakula miraa. Wengine ambao kujitazama mpira wenyewe ama kujitazama huo mchezo unaochezwa hapo wala miraa. Katika Facebook Princess Mairmar ananiambia ni wazuri sana hilo, wapatiwe ukulima mwingine vijana waume wa kike waisha na miraa. Ramadel Messi anasema hamoni ya kufanya ndio mmeamua mwingilie andasi badala ya unga, malizeni unga mwanzo.
watu wanaanza kutetea kutetea miraha. Alafu Umur Bashar anasema maoni kama vile serikali inaua vijana bure kwa tuhuma za ugaidi na waue pia hao wakubwa wanaoangamiza jamii kwa madawa bila mazungumzo. Solo Solomon anasema very simple, stop it. Khalid Ahmed anasema hili tatizo misioni likitatuliwa, manake wanaoendesha mabiashara hayo madawa ya kulevya wako kwenye serikali na hilo linajulikana, kwa hivyo sioni suluhisho kutoka kwa serikali. Alafu mwingine anasema swali anasema kupoteza walanguzi wote ndio suluhisho kuu. Tutapoteza vipi? Tutawaita katika mkutano tuwaambie msifanye tena ama ni vipi? Bwana swali. Mwingine katika nuni yake Hussein Badru anasema mimi kwa mtazamo wangu nilikuwa mtu yoyote akipatikana ama anajihusisha na midarati dawa yake ni kufungwa bila bondi yoyote. Bondi ni haki yake kisheria. Msikizaji endelea kuniangushia maoni yako katika mtandao wa Facebook kurasa ule wa Radio Rahma. Radio Rahma. Hello. Hello Radio Rahma. Naam, Richard Captain Ali. Hali yako ndugu yangu? Mimi nashukuru sana, sijui wewe. Ah, mimi niko sick front hapa ndugu yangu na kupata loud and clear. Mhm. Sasa niko katika hiyo panda miraa ndugu yangu. Mhm. Hao wenzetu ambao tuuzia weka kijiti tu mdomoni akahumumunya kidogo kidogo. Sasa ukitokezea wewe sema mtoto ndugu yangu, nitakupa hii shamba mnakula mimi. Na ye hali bwana Faiz Musa ameweka kijiti tu mdomoni akimumunya kutoka saa 10 mpaka usiku niko hiko. Sasa kikuona tena ndugu yangu, nitaka kukupa shamba, sitaki kukate midomo, nikupe shamba inakula mimi. Tena acha nikupimie robo. Robo Faiz Musa ni 42 shilingi 800 ndugu yangu. Richard, nikanane hizo, hiyo robo hata kupimwa kwa mezani ndugu yangu. Ni kukisio tu vizarba vili. Kwa nini ni anane hiyo upande ukaenda ukalulua kuku na pishori au kuku na chipsi ukala na familia yako watoto kaona raha? Utaona mtu bwana Faiz Musa anajinyima kula, anafanya kazi, anagata vitu vizito, ameweka stock ya ameshampa Meru pesa nusu. Mwambia nusu acha nimalize gunia mwisho nilimkuelezee ndugu yangu. Hizo naangamia. Mimi na rafiki yangu Faiz Musa uko Meru. Richard. Ameniambia na nyumba nimeandika Lamu House. Angalia na mapokeo ya jinga. Nyumba fahari la jumba. Richard Captain Ali. Lamu House. Captain. Kwa nini? Ametuma huku bwana Faiz Musa. Sasa naomba nikuulize swali. Faiz Musa huku mlangoni hatuna ndugu yangu wa kumlea. Huku hatuna, lakini yeye amejijenga huko. Kwa hivyo huu ni ugonjwa sio tatizo la kalingo Faiz Musa. Mungu atatusaidia inshallah. Inshallah. Ashukrani sana bwana Richard Captain Ali, lakini kwa nataka nikuulize, una misamiati mingi sana ya biashara hii ya miraa. Kwa nataka kufahamu ulijuaje kwamba inaitwa shamba, ukajuaje kama natafuna kijiti, ukajuaje mambo mengi tu umeniweze kunifahamisha. Alikuwa naomba na nataka kuuliza, lakini mjumbe anazungumza sana, ambao msikilizaji kwa siku ya leo tumeweza kulipa swala la dada za kulivya kipindi maalum baada ya kwa watu kuweza kuadhimisha siku hii pale siku ya Jumatano. Tunaona kwamba ni tatizo ambalo kweli lina maswali mengi kushinda majibu, na navozidi kwamba tunakosa majibu ndio watu wanazidi kuathirika, na ni kwamba watu wanazidi kuingia katika jambo hili. Ndio kana nataka kuuliza, tunataka tuzungumze, je, mihadarati bado ni tishio kwa mataifa na linaendelea kudhuru familia licha ya kuwepo kwa sheria? Je, unaona ni mbinu gani serikali kuu ama za county zinaweza kutumia kumaliza mihadarati hii? Utafahamu kwamba serikali pia mwaka jana iliweza kuanzisha ule mradi japo hujazinduliwa ule wa kutumia sindano. Hiyo ilikuwa ni katika njia kuhakikisha kwamba hawa jamaa huku wanatumia dawa za kulevya, lakini wasiendelee kudhurika zaidi kupata maradhi kama vile mapafu, maini na maradhi ukimwi. Okay, nilemwa ukimwi si maradhi, kukosa ile kinga ya mwili ukimwi. Ni kati ile njia ambayo serikali kuja nayo. Sijui msikizaji unaona serikali yako county ije na njia gani, kwa sababu serikali ya county nayo pia ina jukumu kubwa zaidi ya kuweza kufanya hivyo. Kama anavyonishauri mwalimu wangu wa katiba bwana teacher, anaambia kwamba serikali za county zimeweza kupewa nguvu zaidi kuweza kukabiliana na swala hili la dawa za kulevya pamoja na zepi cha ngono. Radio Rahma, leo. Asalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu Fazuza. Wa alaykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh. Bwana Abu. Naam ndugu yangu. Mhm. Mungu natachezea na shere ndugu yangu. Ah, kivipi tena? Mwanzo mimi nataka kutahadharisha wazazi. Mhm. Fadhalini tuache kisingizio cha ukosefu wa kazi ndio kupelekea watoto wetu katika uharibifu. Ni kweli. Wallahi tawatume ndugu yangu. Mhm. Huyu mtoto anajua huo kumbe mtu akosa kazi kaja kustarehe ndugu yangu. Tuache kisingizio cha ukosefu wa kazi ndio sababu ya kutenda uhalifu ndugu yangu. Ndio sababu ya kujiingiza katika mihadarati ndugu yangu. Ndugu Faiz Musa. Mhm. Hii ni swala, hebu tuliwekeni wazi ndugu yangu. Mwenzangu aliyotoka hapo hewani alisema ya Meru Mire ikataze. Ikataze kwa nini?
kwa sababu Musa, kwa nini watumia wewe? Hebu nipe sababu mwafaka ambazo zinakufanya utumie. Kwa nini watumia? Na kupewi, kwa nini watumia na wanunua? Mimi nasikitika na jambo moja. Tunalaumu wauzaji, wao watoto wetu wanauziwa. Kwa nini watoto wananunua? Wananunua kwa madhumuni gani? Wataka kufaidika na nini? Je, ndiposo unapovuta unapotumia ndiposo utakapopata kazi, ndugu yangu? Haya yote ni masikitiko makubwa, ikiwa tunaelekea njia zisizo. Kwa nini watumia? Na baada ya kutumia unanatija gani? Ndugu yangu Faiz Musa, tunalalamika hoa kukuzi kwa Kenya, kukuzi madawa kulevya nini, walio wanaotumia ndio chanzo kikubwa. Kaunti umeuliza swali, wafanye nini? Hebu hao wanatumia ni waonyaji na ni wanati, wawache kutumia, waangalie kama kuna mtu atapoteza wakati wake kuja kuleta mairungi hapa. Mistari sio kwa kuko ndugu yangu kujua. Nakufahamu. Kwa uzaji na rungi anaenda huko. Waende ndugu yangu kwa busara kubwa. Huko kuna busara ndugu yangu. Hakuna. Mbona hadi kutisha kwa maana hatutumii ndugu yangu? Ni mazanguo kucha ni sabio ni ngapi? Hawaleti kwa sababu hatutumii. Aliye kifirisha madawa ya kulevya ndugu yangu, vile vile tulivyo kifirisha mairungi ndugu yangu katika jiji letu tukufu la Mombasa na kaunti yetu, ndivyo tulivyo kifirisha madawa ya kulevya ndugu yangu, ili halina shaka. Je, ndugu Faiz Musa, madawa ya kulevya tukubali tukatae yanaanzia shuleni, sio ukosefu wa kazi? Wewe unaponiambia ni ukosefu wa kazi, huyu mtoto wa shule ndugu yangu, kitu gani kinamsababishia atumie madawa ya kulevya? Na anatumia nani? Mtoto mdogo, msichana, ndio hapa hongera bado ndugu yangu, magodoroni waangalie visichana vidogo vidogo. Msichana kwa nini ni ukosefu wa kazi? Elimu tumemaliza ndugu yangu, naenda kaangalia mateja wote wanao madigrii na madiploma ndugu yangu. Hatuna uwezo ndugu yangu Faiz Musa, hilo nitalikubali. Na kujifundisha dini na kuendelea na dini yetu tuijue, tuifahamu. Je, wanao taaluma ya dini wamesoma, wamebobea, wameenda mpaka wapi wakwenda ndugu yangu? Angalia markazi Aksa iko hapa ndugu yangu, watoto wetu wangapi wako hapo ndugu yangu? Wale walioko magodoroni na walioongera ni wengi, hata kulio walioko markazi Aksa ndugu yangu. Kwa nini watoto wanamaliza Fatihani, Fatihani, Simbasi tu wanatoka ndugu yangu Faiz Musa? Tuko pamoja ndugu yangu Faiz Musa. Hili swala mimi nikiliangazia ni sisi wazazi ndugu yangu tumebobea katika mihadarati. Sharti tukubali na ulingi ni mihadarati ndugu yangu. Na magavana, ikiwa tuko tayari, hebu magavana wetu tuambie waanze na mairungi ndugu yangu. Juzi kuna huyu msemaji aliyekuwa msemaji wa serikali sana, anapiga marufuku kwake. Ndio. Bwana huko anapiga marufuku ndugu yangu Faiz Musa. Unajua hili swala la mairungi ndugu yangu, viongozi wa dini wanaliogopa, wanasiasa wanaliogopa, hata na sisi wenyewe wanaliogopa. Kivipi ndugu yangu Faiz Musa? Viongozi wa dini wanaliogopa, akisimama msikitini kuzungumza mairungi msikiti atawachiwa pan kalenda na microphone ndugu yangu. Halafu na wanasiasa wanaliogopa hili swala la mairungi, kwamba wakijaribu tu kutoka kulizungumzia watakosa kura. Mkumbuka Rashid Mzee? Alikuwa wa Kisauni. Simfahamu. Hiki kilichomwangusha ndugu yangu Rashid Mzee, alipelekwa mshahara bungeni kupiga vita madawa ya kulevya ambayo ni mairungi. Kitu kilichompata ndugu yangu alisahaulika mpaka wa leo. Na sisi pia tuliogopa, ukijaribu kulizungumza ndugu yangu utapiga vita hiyo ambayo hujawahi kuiona ndugu yangu. Mimi nishawahi kukutishwa, sehemu zangu za kazi jamani, shina msia gani wewe hapo? Na mairungi ya kusumulia watunulia sisi koma, kama ulikuwa matiti na mamako. Hamnambia mtu mzima, mnambia nini? Kwa nini wewe tulikulia nini chako kuja kwa vizaku kushambulia kutushambulia kutushambulia? Hebu angalia Amerika zifali hii napo angalie mrundo mrundo wa mairungi unaopeleka Lamu ndugu yangu, mpaka wanyama mama wenye kupeleka sanduku za tomato kupeleka kabeji wanakosa nafasi ndani ya makuti. Sharti mirei ingie mwanzo ndugu yangu Faiz Musa, tuelekea wapi? Hebu tuko tayari? Je, nawauliza ndugu zangu mavija hewani, sote tuseme kwa kauli moja, mimi ndio wa kwanza niko tayari kupiga vita mairungi, ninakuwa ni haramu kuingia katika kaunti yetu ya Mombasa, na gavana wetu tutamuunga mkono. Hebu ndio ni mjibu. Shukrani sana, hata mimi pia nitaunga mkono na kuunga sana huo mkono. Watu kalamu wamekuja hewani wakazungumza mambo ya miraa, ni challenge kwao, tunawapa changamoto wazungumze na gavana wao wapige marufuku kama kweli ni tatizo. Mombasa vile vile, kama kweli ni tatizo wapige marufuku, kama mifano iliweza kutana na buku. Katika ujumbe mfupi nasema inshallah, hujambo, si jambo. Wanasema hao wapanzi wa miraa wapande kahawa na chai, miraa ichomwe. Jina lake ni F.
Mwingine ananiambia kwamba panapona nia njia ipo. Tukiaminisha tuweza kuondosha midarati. Mohamed Mtiti Kimombasa, kivipi Mohamed? Alafu mwingine ananiambia kwamba bora hiyo miraa kuliko hiyo midarati ya unga na balaa nyinginezo. Ewe Mungu tustiri na janga la midarati hapa Pwani, from Tevez wa kweli in Mombasa. Good night. Lakini Tevez sijui kwa nini moja liwe bora zaidi afu nyingine sio bora, ilali yote ni haramu. Radio Rahma leo. Radio Rahma leo. Radio Rahma leo. No. Ai, sam. Radio Rahma leo. Radio Rahma leo. Salamu alaykum wa sahib. Wa alaykum salam bi Maimuna. Vipi hali? Alhamdulillah, uf kwako. Alhamdulillah. Sasa sahib wa jamii. Mwanzo wajua hii serikali yetu ama kila county yakikishi hao wanaleta madawa kuweza, maanake wajulikana moja moja, wajulikana kuna majina, wajulikana watu wafanyai kazi, wajulikana wazi wazi, wakikisha kila huyo anaeleta dawa bwana amechukuliwa hatua kale kisheria, ikiwa ana ghorofa, ana kanta, ana lori, ana shamba, mshiko kabisa, kana yeye apeleke kotini afungwe. Sasa Maimuna, Maimuna. Sasa hivi tukiangalia, lakini serikali za county ni mpya kabisa. Maafisa wa county hawawezi kuwa na hizo taarifa. Pengine itabidi waanze mambo uchunguzi. Kiasi uchunguzi wa miaka miwili, miaka mitatu, itakuwa bado watu wanaendelea kufa. Sasa tuchukue njia gani ya dharura? Njia gani ya dharura? Njia ya dharura mwanzo, kama hiyo miraa hiyo. Ipige marufuku huko tokako huko bwana, ile shamba litie moto lote. Napande kama ni majani chai, kama ni mahindi, kama maharagwe, kama nini. Sasa kiasi na kufa hii. Viko vya biashara nyingi za kufanya au mashamba ama, hata kama ni eka ngapi ya chomo moto yote, maana yake hiyo miraa itoki hapa kwetu Pwani bado. Na hivyo vyakula hivyo ama hivyo. Na hivyo vyakula vitajavyo havina bei bana. Na? Hivyo vyakula vitajavyo havina bei, ndio maana wavipandi. Sasa basi naambia waache tamaa, havina bei. Kwa hivyo hiyo na bei, kwa hivyo wanajua waumize watu. Wao wenyewe mbona hawatafuni halali? Wao wenyewe halali, nikwambia kweli. Hata shahidi tiki moja akonisha wewe, lakini wewe ndio unaumia Faiz, ndugu yako, mpaka yako, mtakangu mimi, ankoli yangu, unaona? Na akili yao timamu, kweli wenye kama gorofa watajirika, ni biashara ya pesa ya haraka, ina pesa nyingi, lakini nawaambia wamti Mwenyezi Mungu wana huruma, manyumba ya vundika, ndoa za vundika, watu mapeto amaliza, mtu wala atume 2,000-3,000 kwa siku moja, pengine bei kazi za yeye ataka achonge miraa, pengine huku bibi yake na watoto wanalala njaa, kwambia sina pesa huku za miraa nazo, kwa mimi nikiwaomba bwana, hizo waliokusanya miaka yote zimetosha, sasa ile mashamba watie moto kwa roho safi, warejee kwa Mungu, nipande kama ni mahindi mimi, hata kama mpesa kidogo, lakini angawa watu wapate kuongoa, kama nayo watu wengi kwa makaka yangu na kaka kaka Faiz mingi tena, na Waislamu wengi wameingia katika huli lili la kula miraa. Ndugu yangu, wasikitisha wallahi, na mambo ya masikitiko makubwa. Imekuwa watu hawezi bila kula miraa, mtu anakula miraa daily service. Yaani ngo anajua kusikula la wala miraa. Ukimwambia hii haifai, hii ni haramu, kwamba si haramu, hii inadhuru afya yako, kwamba si haidhuru. Mtu kutoka hapo atuja bila kula maziwa, falie nini? Takataka na tumbo zimea tele, Kwa hiyo mimi ndio kwa roho safi tu ya kufanya hapa hayo mashamba ya miraa huko juu, tasita kutaja jina, atumbe moto yote, mapande vya kula vingine, hata kama ni yani, hata kama si vya kula, lakini mali nyingine, kuna cotton, kuhelewa, kuna size, kuna nini, watapata, usasikia. Alafu sasa na hili la huku mitaani kwetu kwa Faizi, mimi nasema wajua, an empty an idle mind za nini, devil works of fear. Sasa watu wajua wajishughulisha, mtu kungoja tafutie kazi, tuwapoe makazi hakuna, urongo tutadanganyana. Kila ajira kwamba atakupatia kazi, hakuna kiongozi ambaye atakupatia kazi, ni mmoja kwa mia. Kwa hivyo ni vijana wajishughulishe bwana, wauze majuisi, wauze miwa, wauze maapple haya, wauze mineral water, kazi ndogo ndogo, biashara ndogo ndogo zina baraka hizi. Lakini utaona vijana wetu hawataki ajitie, hakuna makazi, hakuna kazi, lakini kazi nyingine yote hizo, kazi hizi wanazidharau na hawazitaki. Watu wengine wanafanya, wanafaidika. Mbona mtu ajenga nyumba kwao, ajana shamba, ajijia kwa sasa kwa biashara hizi ndogo ndogo bwana? Mbona wale vijana wetu hawataki bwana? Kwa hivyo mimi naambia hiki kwa kaka Ado, kama maskani hii na kupoteza kazi ndio inawaharibia, inafanya wao na ngeni kwenye mihadarati. Lakini mtu kama ndo yako moja ya juice ukategeza sasa hivi wankalo kati ya donge ndugu yangu. Hapo hapo haiyo wewe utoke na miaka zako upaki na hatu ndugu yangu kwa Faiz hapo. Okay, sasa. Lakini ni wavivu. Kwa hivyo uvivu pia unachangia sana. Au uvivu wa wache. Na mihadarati pia
hawatasubuhi kukula mihadarati. Okay, shukrani sana Bi Maimuna Faruk. Okay, msikizaji, tunapiga miraa marufuku. Alafu na hizi dawa za kulevya nazo hizi strong tunafanya vipi? Juma Hari, shukrani sana kwa kiambisho Moroni, msalimie Useni, ananiuliza kwamba Faiz unazungumza kwani MTZ unatumia neno kiduchu. Mtandao Facebook Yunus ina Mahad Dakal anasema vunjilia mbali tume kupambana na na madawa ya kulevya, kwani hii tume haipambani bali inapamba. Saad 64 anasema hapo serikali itakuwa imefanya jambo la maana sana, ningependelea sigara pia zifanywe vivyo hivyo. Arkeli Bompson anasema muongea kuhusu miraa, mbona hamtaji kokeni ama mumogopa ama mumogopa atafute job? Acheni unafikiri Radio Rahma. Okay, sija kuelewa kakaangu Arkeli Bompson. Alafu katika Facebook pia moja na jisha Adala Teja anasema serikali inafai angalie haya ya unga kwanza, maana wanajua ni kina nani na unaingia vipi nchini, ila kuna kitu ambacho unakijua na wawezi kukikomesha, maana wanajua wazi watapoteza maisha yao tu. Hoja ya miraa baadaye, kama kweli la wakera, mbona hawakomeshi hili jambo la unga? Anwar Ali anasema first drugs then miraa. Azweina Muhammad anasema mwanzo mngetizama madawa ya kulevya yale makubwa unga na bangi, suluhisho ni kuwashika wanaoleta mihadarati hiyo. Radio Rahma leo. Radio Rahma leo. Radio Rahma leo. Hello, assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh wa Faiz Musa. Wa alaykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Kiriza ba sauti ya Lamu. Karibu sana sauti ya Lamu. Wajua bwana Faiz, kuna maneno mengine kuvuja kwenye makapo na wayasikia, abu na tukia jeli wao yasikia, lakini ya kuvuja. Oh, nani amesema? Nakwambia kuna maneno mengine. Mhm. Waya kuvuja kwenye makapo, lakini abu na tukia jeli yasema maustazi. Wengine wanaogopa kwenye kuzungumza kwenye mimbari kwa sababu kuzungumza masala marungi, kwa sababu watu hawataongea tena misikitini. Na maanisho kwamba watu wote wanaongea misikitini wanajimiraa. Hata si hivyo, wale wanajimiraa ambao wajua watu wajimisiwa, wenyewe wajijua, wakitajwa wenyewe wajua, usimwabudu hoja una makosa. Eh, maraki si watu wote wanaokula miraa wanaongea msikitini. Wa. Ndio wale wanaokula nyua wajijua. Kwanza wanaokula miraa wengi hawaingii msikitini, kwa sababu ni mashababu, mashababu si sana kuingia msikitini. Wasikutua alafu waingia, swali afu watoka waendelee. Walipo sikutua yafaa sio? Haifai, mimi juzi nauliza mashehe katika mtandao hapa wa internet wakaniambia haifai. Eh, wala kuna shindo mimi na kuna mtu ada kula mirangi msikitini. Ndio hivyo, si watu waswali tu basi. Sasa bora twende kwenye agenda bwana ndugu yangu na Faiz. Mhm. Kama tunavyozungumza, wajua hii biashara ya drugs. Mhm. Kila nchi iko, mimi fahamu. Sana sana. Mimi nasema kama bangi. Mm-hmm. Wajua bangi ndio biashara kubwa katika nchi yetu ya Kenya. Mhm. Hizi biashara nyingine ya unga ni vitu vya kuja kwa juu. Mhm. Uganda ana bangi pia yalima. Tanzania pia yalima bangi. Hata katika hizi nchi za jirani. Sudani naye pia yalima bangi. Na Kenya katika dunia bangi ya Kenya ni number 1. Unajua kitu kama hicho? Ah, sijafahamu. Yaani safi nini? Ndiyo inasifika katika global number 1 kama majani ya chai, inasifika majani ya chai Kenya number 1. Okay, kwa hivyo za shindana na chai. Basi bangi label number 1 yasifika ulimwengu mzima. Okay, umenifahamu, kwa sababu kila sehemu ina bangi iko. Nitamuuliza Tebo Richard niambie hivi, na hakuna mtu ambao hajui kwamba bangi Kenya yalimwa. Kila mmoja anajua, na anajua kila mmoja, serikali inajua bangi yalimwa wapi na yatoka wapi. Mhm. Sasa nakuuliza wewe Faiz, bangi kwanza, kabla tujele masala ya unga, maana unga kutoka Afghanistan kutoka mbali. Je, hii bangi kwanza serikali haiwezi chunguza yalimwa shamba gani ile ikachoma? Yaweza. Inaweza. Mm-hmm. Kwa nini usubiri bangi wito? Ajabu. Umeelewa, lakini nani asiyojua kwamba label ya bangi ya mtu mwenyewe tosiata mtoto Kisumu ndo number 1 kwenye farm? Yani label ya Kisumu ndo number 1. Hii Kisumu iko wapi? Iko Tanzania. Eh, sasa Kisumu ni kweli? Kisumu iko Kenya bwana, kwenye farm ndugu yangu. Sasa kwa nini bangi hii isiende kule Kisumu ikafunguliwa mbali? Kama ni kuchomwa ikachomwa, kama ni mashamba watu wanalima yoyote, mbona makaa watu ingie kwenye maskari wakazuia makaa watu tumimiti? Mhm.
na makaa yasaidia, lakini bangi ndio inaleta matatizo ndugu yangu bwana Fazi. Wajua hivi sasa bangi ndio ni mama wa unga, wajua kitu kama hicho. Okay. Wajua zamani ilikuwa kija brown sugar, watu wakivuta ile mamba. Lakini sasa inakuja unga, lazima umixi na bangi au umixi na rosa. Kwa hivyo kwanza sisi tuzie bangi, kisha kuzia bangi sisi hata unga tushaweza ndugu yangu. Kwa hiyo nataka kuambia serikali, tusikae tukajanganyana, si serikali za kaunti, si serikali za Mkoani, serikali za Makamba, waende na helicopter katika zile area ambao ulimwa bangi na limwa hapa hapa Kenya huko Kisumu. Waende wakachome bangi zote, waanze kufanya patrol, walote watoe helicopter za mapolisi zile, wachome waanze huko kwanza, alafu kisha kwanza huko na sisi huko tutashikazani. Lakini sasa wao watakuleta masuala, sijui serikali za kaunti na kamishna urongo, waende wakachome bangi huko kwao Kisumu. Salamu alaikum. Waalaikum salam. Unasema kuko Kisumu vipi sasa? Ndio zinakopandwa kwa wingi ama unamaanishaje? Katika ujumbe mfupi ananiambia kwamba tujaribu kwa kila kaunti ijaribu kupiga marufuku ulaji wa miraa, kwani ina hasara, hasa siku ya leo mkesho wa mpira itauzwa kwa bei wanaotaka. Huyu mama Ali akiwa Vipingo. Bila shaka natumai magavana wanazungumza. Vipingo wa Kilifi, Maimuna ametoka Kilifi, kwa hivyo tushapata Kilifi tu, Mombasa na Tualamu wote wanasema ipigwe marufuku. Kwa hivyo magavana tu wanasikia San Joho ama Sunjifa Kingi na Isatimami. Miraa na pombe laana zake zipo na ibilisi wakubwa sana. Utakuta wenye hizaya ya miraa walioko UK wanaigizia hapa, wanaagizia hapa Kenya kwa bei yoyote. Alafu nasema hii laana ni Faiz bin Shabal. Katika jumbe mwingine mfupi anasema miraa huchangia uvunjaji wa ndoa, wengi huathiriwa sehemu nyeti kwa wanaume. Bila shaka tunafahamu athari zake, ndio maana leo tunazungumza, je, tutafanya vipi? Bila shaka serikali ni kama nchi imekwama. Ili tatizo lipo, licha kwamba pia rais ameweza kutamka kwamba la, sasa akatamka vita dhidi ya hivi vitu. Lakini paka ripoti ya Umoja Mataifa inasema ni ulimwengu mzima imekuwa changamoto kwamba hili jambo linazidi. Licha kwamba sheria zipo, zimewekwa, kila taifa inaambiwa fanya hivi, fanya hivi, lakini inaonekana linashinda watu maarifa. Kwa nini we hivi? Ndio tukasema okay, hatutaangalia kimataifa itafanya vipi. Tuangalie hapa kwetu, tutafanyaje? Radio Rahma leo. Asalamu alaykum. Wa alaykum salam beza flat. Faiz Musa. Naam. Pole pole bwana. Aidur. Sasa mimi nasema hivi ndugu yangu. Umeleta hoja nzuri sana. Lakini hoja kama hiyo tu ile wachangi huyo basi babu yake amelala. Babu yake hoja kama hiyo achangi. Siasa kumuka. Wakati mwingine ingia kwenye mambo mengine, kama ugali kwa macho na nisikie aingie bwana changie. Ile kama ni hoja kisiasa ilikuwa amedanya tayari. Angekuwa mtu wa kwanza. Wacha ni mwache sasa alale, lakini najua nimeligusa kidogo. Mimi kwa nimepatia hali ya mambo ya kwamba tutapelekana kiwafunga kisiasa, lakini sidhani chuki ni mambo yangu, lakini mwenyewe huwa kila wakiingia kama akiingia mimi napelepana pale juu. Wenyewe tunajuana hivyo, hata hatuketi, ni marafiki sana. Haya, ndugu yangu Faiz Musa, nataka kuongea kitu kimoja. Tanzania miraa imepigwa marufuku. Je, watu waishi? Waishi. Mbona Kenya tupo ufuku? Ndugu yangu, wakati mwingine na mtume aliulizwa, je, mnafiki anapatikana wapi? Mtume akaja kama akajibu akasema kwamba mnafiki mtakiwa kwenye msikiti. Pale pale kwenye msikiti ndio kuna mnafiki. Hata naulize hivi ndugu yangu. Katika hii mirani ndugu yangu, nakwambia kila kupata percentage. Katika watu 100% wanaoswali katika sehemu fulani hasa sehemu za Pwani, ndugu yangu, kama si sote sisi tukatenda na kuna miraa, ndugu yangu, kwa mtu anayekula miraa ndugu yangu sana, wakati mwingine anapata pale msikitini, sisemi watu lakini pasenti kubwa kubwa na wanakula lizard. Naam, hiyo tathmini yako unaweza kuitolea uthibitisho gani? Ndugu yangu, mimi nishaenda Lamu, ndugu yangu, mimi nishaenda Malindi, hapa Kwale, Mombasa, watu wengi wanakula miraa na wanaswali. Hiyo ni open secret. Faiz Musa, nakwambia ndugu yangu, kama wewe uli shukuru na unaswali, lakini wengi wanaoingia msikitini tu wanakula miraa bwana, sio wote, lakini a big number. Ndugu yangu, nasema hivi, Mihadarati miraa ni Mihadarati na imekatazwa pia, kama sigari imekatazwa,
Mbona mimi nasi tutakuzikuta bado tunakula. Ngia ni msafu ngaisi. Aligani Faiz Musa Faiz. Na kwambia hivi ndugu yangu, Mihadarati ni raha kama leo sio mimi Mihadarati. Na kila mmoja anajua. Mbona wakati msikiti kama nilivyosema Abu wakati ustani anapokemea watu wa miraa pale msikitini, wengine huna, wengine wanaingia basi hawaingi tena mwenye msikiti, anasema kila siku tunasema tukwanga au tukani. Okay, so ya desert. Naam. Sasa tuangalie tutatoka vipi hapa mahali. Kwanza mimi nasinazungumzia dawa kwa jumla. Mimi nasinazungumza hii hard drugs. Kuna soft ambazo kama miraa, sigara ni soft drugs. Kuna zile hard drugs. Nizungumzia vipi? Naam. Zote mbili. Hizi soft hard drugs ni za hatari zaidi. Mtu akipata, unajua serikali ya ana ndio iliyopita ilikuwa inaambia mtu anakula Mihadarati ama asema Mihadarati ni mgonjwa, anabembelezwa, anaitwa sindano. Yale mambo mengi siku hizi jingi yangu vijana wameingia digital. Hawa watu wanafika kama swara, wanatua ndani, mambo kidogo yanaweza kugugua jingi yangu. Mimi nasema hivi, hii soft drinks pia sio soft drinks, hivi sigara na miraa jingi yangu wanajibiliwa kate kamba, wapige mafuku kwanza miraa. Hii sigara pia kwa hii sigara mafuku jingi yangu wafanyiwa na hii pia Mihadarati bwana. Kama unakata kwa sigara si aija si dhani kama imeorodheshwa miongoni mwa dawa ile kukata hata mtu ameka sigara amesema kwamba ni kitu ambacho kitu chote kile adhuru akili ni mlezi na mlezi wote umekataza kidini bwana. Ndivyo ya kwa sigara iko kwenye kundi la miraha, lakini unaona mtu anafika sigara hapa anasikutua ni kama vile vile anasema uwabu mtu ana ama mtu anakula miraha anakula miraha anasikutua anaingia msikitini, mtu anafika sigara ili uko naye karibu kwa harufu ya sigara, na niambia Faiz Musa ile harufu ya sigara ni mbaya sana kama vuti. Ndio ndugu yangu, tuhimize wabunge wetu kama wako very steady kweli, wapeleke mswada mwingine hii mambo ya Mihadarati sigara tu mafuku. Lakini ndugu yangu, magavana unajua siku hizi magavana ni ngumu sana kutunga hizo maeneo zako tu, kwa kusema kwamba ati kwa kaunti ni rais wetu. Unajua ni kwa nini? Wengine wanafaidi bwana katika biashara hiyo. Ni viongozi wako wanafaidi. Sasa kwa mfano ndugu yangu, wewe ni gavana ama ni kiongozi, lakini nyumba yako uko na nyumba tano na umekupangisha wao jamaa kulika miraa na kuuza miraa, unapata pesa pale. Ni kweli ukiambia tu tunaweza kupiga vita. Sasa wale watu kwa mimi pesa bwana au sipiga usiku. Hii kitu kifanye kitaifa. Kwa vile wanajijiwe mengi pale ndani, ndio ngumu tuwasindikize hao mwenye wetu kwa kimswada ili Mihadarati iwe ni marufuku Kenya kama ni Tanzania. Alafu Musa. Nakwambia wakati wakina watu kama kina mwini na sisi kizuliza mambo ya Mihadarati na hii miraa, wengine wanauzika vibaya sana. Wengine wanashindwa hata kutekeleza matendo ya ndoa sababu ya mambo ya miraa. Ndugu, kwa heri Desert bana. Shukran. Bila shaka bwana Desert, katika usomi wa utangazaji, usomi wa utangazaji unaambiwa ukiwa katika microphone, ukiwa unatangaza, bila shaka hiyo ni lazima. Ndio kasema bila shaka. Lazima kuna mmoja tukua anaudhika na hilo nalizungumza, na kuna mwingine tukua anafurahia. Kwa hivyo bwana Desert, iwapo kuna watu wanaudhika, hilo ndio lengo. Na lao unafanya kipindi kuna watu wote wanapendezewa na hicho kipindi, basi ukumbuke hakuna athari yoyote unaofanya. Hayo yote unaofanya huwa marudio. Wale msikizaji, baadhi haya madawa kulevya yanatumika kwa lengo zuri, yanalimwa kwa lengo zuri kwa sababu yanatumika vizuri. Ukifuata madaktari, Professor Bass mmoja katika studio tumuuliza, yanatumika katika matibabu ya kawaida, lakini yakienda katika mikono mibaya ndio inageuka na kuwa dawa za kulevya. Kwa hivyo tunaangalia wapi tutatoka, wapi tufanye nini, kwa nini watu wameshindwa maarifa. Okay, tukasema serikali iko hivi na hivi na hivi, sisi tumeletwa serikali kama mashinani. Je, serikali mashinani tufanye nini? Japo Desert anasema haiwezekani, lazima serikali kuu ishikane. Bila shaka mpenzi msikilizaji, tunataka tuangalie ni vipi tutaweza kutoka. Tukisema tati mashamba yao hawa jamaa atiwa yachomwe, wafanye hivi na hivi hivi, wakuze vitu vingine kama alivyosema Mwana Faruk. Na wao sisi tuna hayo tunasema sisi, kwa labda anapata pengine kama ni viazi tamu, watu wote waliba viazi tamu kule kwao. Havina soko. Kama maragwe, kila mtu katika shamba na maragwe, havina soko. Lakini naona miraa, natia magari yangu maili makanta ya Mkoani Pwani.
Pengine serikali ije na njia mbadala. Njia mbadala ni gani? Ujumbe fupi, wacha nusumu miombio kiasiacho. Anasema kwamba mimi nashangaa sana na hawa wauzaji wa miraa. Akianzisha biashara hiyo atafanya kama mchezo tu, baada ya muda kidogo atapora, atapromosha pande ya nyumba mwanangu. Baada ya hapo utaona bonge la supermarket na wewe mlaji utishia na operation ya appendix na maradhi yasiyokwisha. Ni ushauri mwenyekai mwenye pembe akiwa kule Bukoni. Alafu anasema kwamba magavana wetu wapige marufuku miraa hapa Pwani na madawa ya kulevya, ni sisi wenyewe tuachukulie hatua kali. Ni mama hababa kiwa witu. Mwingine anasema askari wa njia zinazopita Mihadarati wapewe adhabu adhabu kali ya kula 1 kilogram papo hapo ya icho wapitishacho. Eti wapanzi wa miraa, mbona wao hawali? Pia mtagayai halili. Tim Saida wako kuku anakula mayai. Alafu PM Saida tutumia shirigiani ya kumfanya yule askari aliyenasa inui aliyoruhusa madude yapite na yeye ali kilo moja. Sheria gani hiyo? Utafiti wangu kuhusu kuacha kula miraa ni wewe upunguze kiwango. Ikiwa unakula kilo, punguza. Kama unakula kilo, punguza kila nusu tena kwa wiki. Ni Faruk nikiwa Mkoe, natoa njia yake nzuri kwa wale wa miraa kuacha kazi hiyo. Miraa ipigwe marufuku kote nchini. Ni gajo wa gajo wa Mkoe. Mwingine ananiambia kwamba kabla hatujilaumu serikali na wenyekuza, tujiulize kwa nini tutumia. Ikiwa ni ukosefu wa kazi, pesa tunazonunulia vijana wetu wanazitoa wapi? Mimi ni Abu. Bila shaka ndio mimi nikasema kuna wakati Richard Center Trust waliweza kufanya jambo zuri sana, lau lingepata kushinikizwa na mashirika mengine ya kijamii na ya kidini, pengine jambo hili lilifaa. Abu mtu mfamzio kusema kama ni kazi iweje wanafunzi watumia. Wakati ule Richard miaka kitambo, nakumbuka katua tangu ni reporter kama mwaka 2010, walizunguka shule nyingi sana akireka kaunti ya Mombasa kuweza kuhamasisha wanafunzi. Wanafunzi wengi akawa wanajua mambo haya na wanaonyeshwa na athari zake, kwa kuchorewa na kupewa na mifano. Hili litasaidia kuzuia kutuingia. Na waliopo sasa, ama walioko nje, vijana ambao wako nje, utasaidia vipi? Kwa sababu mtu ukisema kwamba kuanzishwe tournament, kuanzishwe ligi, sioni, kwa sababu wao wanakuja ligi mwanzo tangu mchana iko nyumbani ligi saa 8 ama saa 10. Yuendelea kutumia vitu vyake, kija pale yuko sawa, yocheze enda zake. Facebook Fahda Ahmed anambia drugs will be there now and always. The only thing left now is to bring up our children teaching them Islamic morals and make them occupied with beneficial things so as to avoid them being affected with drugs. Alafu Omar Karama anasema projects ziwe nyingi ili vijana wasiwe idol. Kijana Omar anasema msiwalaumu au wa kulima miraa, mfumo ndio waruhusu cause kuna uhuru wa kiuchumi. Rama Mwalimu ananiambia kwamba ni jambo gumu sana kaka, hata ukitizama katiba kwa ndani utaiona katika mpangilio wa 4 sehemu ya pili. Ati uwezo umepewa serikali ya county katika section 13, control of drugs and pornography. Kaka Faiz, je, ni ward rep gani yuko tayari kulitekeleza hili la miraa na inaliwa na wenye pesa tena wazi hadharani bila kujificha? Kivyangu serikali kuu lazima kwanza kutunga sheria ya kupambana na madawa ya kulevya, ndipo serikali za county itafuata. Al-Salafi anasema miraa ndio ulevi unaotumaliza Pwani ukifuatiwa na unga. Alafu Dula Dulls anasema ni uchumi wa serikali huo. Ni ngumu sana hapo serikali. Sidhani kama ni uchumi wa serikali. Juzi tumeangalia bajeti ya serikali imeweza kusomwa na kukuwa na pato la ada za kulevya. Kwa hivyo Dulls, ujumbe wako huu wachokae. Mohamed Rauf Osman anasema government lazima idhibiti miraa, tembo na madawa ya kulevya iwe ni marufuku kwenye kaunti ya Mombasa. Mohamed Rauf Osman alafu anasema ni jukumu la county government kupiga marufuku. Prince Kifash anasema kupiga vita madawa ya kulevya. Ndio jibu lake, ndio maoni yake. Robert Washira anasema survival is survival once you mistake you are. Government should employ more workers and build rehabilitation centers for assistance to addicts because youth are indulging themselves in taking drugs. I'm Robert from Mkoe. Radio Rahma, hello. Hello Radio Rahma. Wa alaikum salam. Unazungumza na Mahdi Shali hapa. Mahdi Shali, karibu sana. Sawa Faiz, umeleta mada mzuri kweli ya masuala ya miraa. Ndio. Kama kweli Faiz. Naam. Kija katika serikali ya Kenya, kuna drugs ambazo kwamba yeye anasema ni illegal drugs na legal drugs. Najua Faiz, ukija katika miraa ni drugs ambazo kwamba it is allowed. So in Kenya ni drugs ambazo kwamba zinaruhusika kuuzwa. Na serikali yetu
inapata mapato makubwa sana kutokamana na biashara kama hii. Na pia ukija katika company zingine, let's say hizi chewing gum ambapo kwamba wana provide wanauza kwa account yetu, pia nao wana pato kubwa sana mapato. Ukija upande wa sigara pia wana faida zao, pia wanapata kwa sababu mtumizi lazima anatumia kama ni chewing gum, na uvutaji wa sigara huwa ni mwingi zaidi. Sasa ukiangalia serikali kupambana na kuondosha mihadarati kama mfano wa miraa ni vigumu sana, na pia serikali ikitaka kuondosha upande wa kuuza miraa, kama mfano tusema mtoto ukimzuia kucheza na mtaro wa maji machafu, lazima umwangalie njia mbadala. Na watu wameshaonea utamu wa hii kazi Faiz. Ni kazi ambayo kwamba ina mapato sana. Mtu aweza kaa amelala the whole day, ikishika jioni ndio yuamka, sasa ndio yuanza kazi. Na yuapata pesa nyingi. Hii ni vigumu sana Faiz kupambana na mihadarati. Lakini tujaribuni tu advise hao watumizi, waelimishwe madhara ya hii kitu namna gani, vipi naungusha uchumi ndani ya nchi yetu, katika majumba vile yanapoporomoka. Yani let's say kuweko ma seminars kuelezea effect ya hii miraa. Na huenda pengine pia kidogo ki percentage fulani ikaanguka. Angalia hapa Lamu Faiz, una special racing boat. Kazi yake tu ni kubeba miraa, kazi yake ni hiyo peke yake, racing ya beba magunia ya miraa. Kama mfano watu alamu hawahitaji hii kitu, hii bidhaa, haijalifika huku kwetu. Na hayo racing boat ni ya Waislamu ama ni watu toka kawaida? Racing ni Waislamu na maduka waliokodishiwa. Maduka haya ya kuuza miraa tuliwakodishia ni sisi kwa sisi. Mfano watu alamu waamue hawataki kukodisha haya maduka kwa hawa watu ambao kwamba wauza miraa, ndani ya Lamu percentage kubwa itaondoka. Sasa hii imekuwa madada zetu waenda sehemu za sokoni, kila ukipiga kona umepangwa miraa, kila ukipiga kona, hata yani hata wewe mwenyewe utaona haya wallahi Faiz. Bui nzima marungu, maduka duka aliuzi hata omo, any retail things katika maduka hakuna, lakini ukiangalia duka liko empty kabisa. Nao wanawake mahali. Naam. Au wanawake ni wanawake na waume zao ama ni watu tu waliovunja zizi? Wanawake. Ni wake watu na waume zao ama ni wanawake tu? Ni wanawake na waume zao. Na okay. Sasa waume hao kwamba made youth ama vipi? Hata hiyo mimi nakwambia kiupande mwingine mwanamke Faiz. Mtu apita yuelekea sokoni mfano. Ama yuashina njia za kuelekea sokoni. Hata mtu utaona haya vile ambapo kwamba hii bidhaa imeenea. Wanawake wetu pia ninakwambia watamani pia kupita katika hizo njia. Vile ambapo kwamba mihadarati yameendelea. Ninaomba pia gavana wetu alishughulikie sana masuala ya miraa. Faiz wallahi ndio ugonjwa mkubwa ulioko ndani ya Lamu. Na miraa ndio sababu ya kila uchafu Faiz. Kwa sababu mtu akimaliza kula miraa, mtu ndo anaanza ukosmeni kwenda kuwapunzilia watu kwenye shopping. Imagine wamekaa paka kwa sababu uko nje wala miraa. At the end waenda kufanya nini Faiz? Okay. Ni kwenda kufanya fashi watu tu walolala so. Ah Faiz. Kwa heri. Ah sawa. Msikilizaji, tunakuhitaji sana katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, katika ile shughuli yetu kuweza kumsaidia yatima. Tunataka kufunga na mayatima, tunataka kufungua nao, tunataka kushirikiana nao Idi, na ili jambo msikilizaji unalifanikisha wewe. Sisi Radio Rahma tuko hapa tu. Kwa hivyo ni kwamba bado tunaendelea kupokea ule mchango wako kupitia njia za simu ya kupokea pesa, yani Airtel Money pamoja na M-Pesa.
ambapo msikizaji na kuhimiza sana mimi binafsi. Alafu jambo hili vijana, kina Mahari, kina Hussein Miji, kina Bedino na vijana wengi sana wanaosikiliza, kina Kasim Mwero, mjue jambo hili pia la vijana, kwa sababu fikra za vijana wengi wanaona kwamba mchango wa matima watu wazima tu wazima tu, kina Mshahari, kina Desert, kina Buu, kina babu yake ndio kuchanga. La, jambo hili pia vijana pia situjitulee, mzazi pia mwanafunzi mtoto wako mzoeshe vitu kama hivi, mpe simu atume shilingi 20 kwa simu yake, kama unaweza 20, kama unaweza 500 na laki, bila shaka tuweza kupokea jambo hilo na tutazika kwa pamoja, tuone tuweza kuwasaidia vipi ama tuweza kushirikisha vipi, kuwasaidia kuwashirikisha vipi mayatima katika mwezi mtukufu Ramadhani pamoja na zile sita na vile vile sherehe za Eid. Nambari ni hizi, msikizaji, nambari hizi, hata kama uko tayari kutuma pesa leo, pengine hauna mpango kutuma pesa leo, hujapata wala hauna matumaini, wewezi andiki tu ukae nazo nyumbani, maana itatokea siku utapata pesa utataka kuzituma alafu utashindwa kupata namba. Kwa hivyo nambari ya M-Pesa ni 0728950600, kwa lugha ya kimombo 0728950600. Alafu nakupa nambari ya Airtel Money ni 0787656366, kwa lugha ya kimombo uli flash, hiyo namba ndio hiyo hiyo, nadhani ka thibitisha. Haya, nambari ya Airtel Money kwa lugha ya kimombo 0787656366. Tuendele na kipindi Radio Rahma. Halo, salamu alaykum. Wa alaykum salam. Faiz Musa. Naam. Barazal, kwa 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 karibu sana Barazal. Naona leo umeleta mada ya kupeleka watu mbio. Mazeni, tatizo tuko nalo na tunaona kwamba paka Umoja wa Mataifa unasema ni tatizo la tushinda sisi. Sasa tufanyeje sisi hapa chini? Yaani Umoja wa Mataifa inakosa kwenye tatizo, kuondoa hilo tatizo. Ya, wana na malengo, wana kuna sheria wameziweka kwa hapa kila nchi ziweze kutekelezwa, lakini changamoto ni kwamba hizo sheria hazitekelezwi. Sheria waziweka kwa mihadarati, tunaona ni nini? Na mambo ya gaidi mbona hayaweki sheria? Angalia mkono mmoja tu, mkono mmoja muangalie, kwani mikono si miwili? Ni kweli. Alafu mimi nasemaje? Mombasa hii. Ukitaka kumuudhi tajiri yote wa Kiislamu. Wewe pinga miraa. Mbona unasema tajiri yoyote wa Kiislamu? Au maana kwamba tajiri na viongozi wetu ndio wanaochangia mambo kama haya. Ijumaa asubuhi saa 4 nenda kibanda chochote cha miraa ama duka lolote la miraa, utamkuta tajiri wa Kiislamu ama kiongozi wetu wa viongozi wetu hawa wanaagiza miraa, niwekee saa 6 nitoka Ijumaa naja. Mtu ambaye kwanza asubuhi saa 2, lakini baada ya Ijumaa ishakwisha, kwanza nikudia watu wako kwenye miraa. Badala kuondoa tatizo la ukosefu wa kazi na shida zilizoko, utakuta wewe kiongozi wamnulia mtoto wa miaka 15, miaka 12 wamnulia miraa ndio kumuongoza huko, ndio wataka ile tatizo litatuke. Na atakwambia wazi ile ile mtoto anakwambia, leo mimi kama siplani siambuza Jumamosi lazima mbunge wangu ama na kaunsila wangu lazima anule miraa, mimi nikimwambia leo na hapo anaenda akachukue nitakuja nipa. Kwa hivyo hawa wanaokuelewa ya miraa ipigwe marufuku, miraa sijui kifanyaje, tutasumbua bure. Kwa hivyo wewe ulikuwa unaona viongozi wetu. Okay, sawa. Na unaona viongozi wafanyaje basi? Sasa watapigaje marufuku na wao ndio pato lao la kuwatumia hawa watu wadogo wadogo? Okay. Watakuwa na kazi. Okay, sawa, shukrani. Sawa. Bila shaka msikilizaji, mchango wa matima kwa wale wakazi wa Changamwe pia unaweza kupeleka pale kwa mama Fatma Msumihi, ambaye ni mama mtaa wa eneo pale la Bokole, nyumbake karibu na msikiti wa Bokole. Msikilizaji unayepiga kwa nambari ile ya matima, nambari yako inaisha 105, mwingine nambari yako inaisha 302. Bila shaka hiyo ndio namba, naona hamna, pengine labda mwanajaribu kuangalia kama ndizo. Katika Facebook, Robert Oshira anasema, we should not blame the government, we should blame ourselves as youth. How can you indulge in such a thing you can't afford? We should leap before we look. Rama Mwalimu anasema kwamba kama ni mbinu mbadala, serikali uanzishie upandaji wa mti wa vanila, tena kwa lazimisho kuwa kianza kung'oa miti ya miraa. Do,
Ramon Olimpi ndio tufandi mchio vanilla ndio upi mimi sijui. Jackson ndio. Jamaa anaitwa Jackson ndio. Anasema si kwanza waanze kumaliza mihadarati, pombe na tumbaku, alafu waanze kuongea kuhusu miraa. Mti wa miraa una asili na jadi yake, hauwezi kuongea mabaya yake hivyo bila kuangalia pande nyingine yake. Utafiti unayoorodhesha kwenye kundi moja na kahawa. Galbi Hat anasema Faiz, wallahi mada nzuri. Kwa sasa vijana wadogo umri wa miaka chini ya 15 wanaambua miraa. Upande wa mitaani tuna mzee wa mtaa achukue hatua, kwa sababu hata wewe hata yeye anajukumu bila shaka. Mzee wa mtaa anahusika hapo. Juma Haraki wa Mshumoroni anambia kwamba kaka, watu wanalazima wasome aya kwenye Qur'ani kuwa mirani haramu ndipo watakoma. Dawa ni kupiga marufuku, kwani ukitaka kumaliza maembe ni ukate mashina ya maembe. Ashirisome katika msikizaji ya afu naombo stume ujumbe tena. Na shukuru kwa sababu ujumbe nuna ujumbe uko kutosha na muda hauniruhusu. Anasema Faiz, waambie waache kula miraa na bangi, simple. Kuchoma mashamba ni ndoto. Abdi Mokoe alafu anasema kwamba serikali iache tamaa, iige jirani, iige Iran, hata kama ni tani ngapi zichomwe ndio yataisha. Ndiyo yataisha na jebangi, mbona imepuuzwa au ni halali? Mwingine anasema kwamba shida ni wanasema tu, ila kuchukua hatua si leo wala kesho. Kama lori itapakia bangi mita 100 from police station, itapakia bangi mita 100 from police station, nani atamalizia mihadarati? Nenda Busia utaona. Ni sisi vijana tujali maisha yetu, ila tusipoamua itakuwa hadithi kila siku. Ni Adam kutoka North Coast. Mwingine anasema kwamba labda serikali ya county ipitishe sheria kulipisha ada ya hali ya juu sana katika soko la Kongoya, na pia kulipishwa ada ya juu katika vibanda vya kuuzia miraa inapoletwa katika county. Itakuwa njia ya kwanza, kwani hata walaji watapungua. Ni kakaticha. Bila shaka wakiongeza ada alafu mirano izidi kupanda bei. Sasa katicha mimi naomba watu wananunua hivyo hivyo. Niko gari na ninaambia leo pia vile leo kuna boli sa 7 hapo Spain. Naomba watu ndio tazidi kuila zaidi. Hii miraa na vile hakuna mashamba Pwani, tungepokonya kwa vile ina pesa nyingi. Lakini mashamba yako huko huko ni ngumu. Alafu anasema kwamba shida ni kwamba hatutaki kukubali kwamba watoto wetu wana makosa kwa kununua madawa ya kulevya. Tukubali makosa ya watoto wetu, tusiwachukulie eti ni wagonjwa. Ni ujumbe wake Abu. Anasema siku ya mfungo lao pesa hizo za miraa zingepewa mayatima ni heri ilioje. Na Mola hana haraka nao wala niswe miraa ifikapo mwisho wao. Ole wao. Ni Faiz bin Shaban. Ikiwa dawa kulevya hazitakikani, basi miraa nayo pia ipigwe marufuku. Anasema kwamba miraa ikipigwa marufuku, watu wataelewa pombe sana. Ni Mahadi kutoka Mkoe, ianze kupigwa tuone. Naomba hiyo miraa ikiwe tume. Abu Yasir kutoka Lamu. Enye shida Mola, enye shida Mola awatatulie shida zao inshallah. Mola tukubalie dua zetu inshallah. Allah Karim, Allah Rauf, Allah Rahim, la aula wala kuwata illa billahi. Ujumbe wake sijui au na jina. Miraa yauzwa hapa Pwani, mbona pombe ya mnazi haiuzwi kule sehemu? Tueni nganga resi uzwe miraa Pwani. Ni ujumbe wake Yusuf Bamba. Una ukweli. Kando na kuilaumu, lakini Yusuf Bamba ndo nasi tujiulize iweje, mbona hivi vyetu hawana haja navyo, lakini sisi vao tuna haja navyo. Vibaya vibaya vya kuchakachaka ndo tunavyohitaji sisi. Kando na kuilaumu serikali, bado nauliza kwa nini tutumie tena kwa gharama zetu? Je, ni natija gani tuipata baada ya kutumia? Shida ni sisi watumiaji. Ni mimi Abu. Mwingine anasema kwamba serikali inachangia uchao, wanakemea mihadarati. Ajabu ikinaswa haichomwi, yapelekwa wapi? Kila mahakama yuna nafasi ya ajira kwa hao mateja ya kiuchumi. PM Saida. Ujumbe mwingine anasema kwamba hizi namba ni za ofisini au ni za mtu binafsi? Nambari gani? Nambari za matima si nambari ya ofisi, na ukipiga bila shaka itakuletea jina. Ni namba zimeweza kusajiliwa na pesa zako hazitapotea msikizaji, ila si namba za ofisi. Kwa hivyo ukipiga ikipokewa ni bati, na isipopokewa pia atausilaumu. Tupokee simu mwisho. Naona dereva wangu ananisimamia. Radio Rahma leo. Asalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa alaykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu Faiz Musa. Naam. Sisi kuna msiba mitatu. Msiba wa hama pamoja na kulewa. Msiba wa kwanza wauzaji ni Waislamu. Msiba wa pili tulionao watumiaji ni Waislamu. Ndio. Msiba wa tatu tulionao wale wenye kupambana na hao mukhadirati walioko kwenye mamlaka si Waislamu. Sasa msiba upi tuanze kuondosha? Kwamba ni misiba ni mitatu, sasa tuanze upi?
wa dharura wana ni upi ambayo tunafaa tuanze nao? Kwa sababu tukiangalia zaidi kwamba msiba ndio kwamba sisi tunasema tunakupambana nao kila pahala, utaona kwamba watu wamefaulu ni wale ambao kwamba walioko kwenye utawala. Utakuta kwamba South Africa, utaona kwamba hakuna pahala palipokuwa na majanga kubwa na mambo ya mhadarati kama South Africa, lakini waliposimama kumaliza walimaliza au kumaliza serikali. Sasa ndio nasema kwamba tatizo ni kwamba maadamu serikali kwamba iliyoko walioko pale kwamba si Waislamu na wanaohusika wakubwa ni Waislamu, kwa hivyo situmai kwamba msiba huu utaweza kumalizika. Kwa hivyo hii ndio tatizo ambao kwamba msiba tulionao nao, kama ilikuwa ni wasio kwa Waislamu ndio wanaotumia ndio wanaouza, bila shaka kama vile watu walivyokaa kidete kupambana na ile chombo ambalo kwamba lilikuwa likipofua mato na watu wakasimama kidete kwa sababu wanaotumia walikuwa ni wenzao. Kwa hivyo niliwezekana wakamaliza, lakini madamu hili ni letu, kwa hivyo ni sisi kwamba tuweze kujitahidi sisi wenyewe kwamba tuweze kulimaliza hili jambo kwa wale wauzaji, si watumiaji, kwa sababu tukisema tutawa shika hawa watumiaji siku zote wauzaji watabaki watawabuni wengine kununua. Kwa hivyo hii ndio challenge ambayo kwamba sisi kama ni kweli tutataka kupambana na mhadarati bila kujali huu ni ndugu yangu, huu ni mjomba wangu, huu ni mtoto wa afisa. Kwa hivyo tukiamua kwamba kusema tutapambana na wale wauzaji, naamini kwamba mambo ya madawa kulewa yataweza kumalizika. Hiyo ndio suluhisho. Shukrani. Okay, shukrani sana mpenzi msikilizaji. Kuna marekebisho kuhusiana na ile matembezi ya kuchangia insulin watoto wanaugua ugonjwa wa kisukari unaotoka familia za familia zisizojiweza. Tunasema kwamba ilikuwa hapo kesho inshallah ilikuwa uwe naye mkurugenzi mkuu wa Safaricom Bob Kulimo, lakini kuna mabadiliko, badala yake atakuja Angeline Sonje kutoka pia Safaricom, ndio huyo atamwakilisha Bob Kulimo. Kwa hivyo inshallah kesho mtakuwa naye Bob Kulimo, hata kuwepo ataweza kuwashikilishwa na Angeline Sonje ndio atakuwa anawakilisha Safaricom. Na vile vile kutakuwa na daktari Kibachio kutoka hiki kitengo cha Management Information Center ya mambo ya kisukari, anaitwa Daktari Kibachio, yeye atakuwa anajibu maswali yote ya kiafya kuanzia kesho saa 2. Kwa hivyo mpenzi msikilizaji, kesho saa 2 hakikisha unategea radio yako kipindi Safe na Jonathan uweze kufahamishwa mengi kuhusiana na ugonjwa wa kisukari, na vile vile uweze kufahamu zaidi ile shule itakayokuwa Jumamosi ya kuchangia ya matembezi ya kuchangia watoto kupata ile dawa aina ya insulin watoto wanaweza kuugua kisukari. Mpenzi msikilizaji, kufikia hapo nakamilisha kipindi na kuacha na mawaidha yake Sheikh Othman Maalim, sababu za kuwa wake wengi ikiwa ni awamu ya pili. Bila shaka mimi naita kutana siku nyingine, lakini bila vile ninavyofahamu msikilizaji, tunaona kwamba tunakuja tunashindwa kuja na suluhisho. Kuna wakati tulipinga sana serikali kuja na sindano, lakini si wenyewe tukiambia tuje na suluhisho. Okay, suluhisho limekuja zuri, pigwe marufuku. Bila shaka magavana wamezisikia tunataka kupiga marufuku, alafu na hizi hard drugs nazo tutafanya vipi? Tuangalie watu wametoa mfano, tukaambia kwamba kuna racing boat kule Lamu. Bila shaka kuna ile kanda, nikamwambia siku moja tuangalie ile Colombia. Utaona kwamba wale jamaa walikuwa wamejizatiti kiasi cha kwamba yuko napaka ndege private. Yuko na hivyo vitu vyote, hizo racing boat na kila kitu na kila kitu na kila kitu. Ni kanda ile. Sijui hali halisi ikoje. Sijui hapa Kenya pia ni hivyo hivyo, kwa sababu kama ni mipaka kuna ulinzi, inapita vipi? Kama ni airport kuna mashine aswa kama wanavyosema kuna desert rat digital. Lakini zinapita vivyo. Wapi kumeharibika? Watu fanye nini? Jina langu Faiz Musa, kesho inshallah usisahau sunae.